Leo kupitia Daktari Kiganjani tunaangalia kuhusiana na maumivu na kelele. Kuna uhusiano gani? Kwa nini mtu akichomwa sindano, akichomwa na kitu chenye ncha kali akapata maumivu, anapiga kelele? Kwa nini mtu akipata hisia za maumivu, kwa mfano amefiwa, amepata taarifa ya msiba ama taarifa ya kupoteza kitu, anapiga kelele? Hivi vina uhusiano gani? Mimi ni Anatore Agare, kama kawaida kupitia Daktari Kiganjani. Uko na Daktari Ibu Msalilwa kama kawaida yetu. Yes, pamoja na mtayarishaji wetu wa vipindi vya video vya Daktari Kiganjani, Arthur sakin. Kwa tutaweka link na description hapo, unaweza kumfuata pia kwa ajili ya kazi zako nyingine. Ukitaje kufanya vitu ambavyo unaviona vizuri kwenye Daktari Kiganjani, vinapita kupitia timu hii ya watu watatu. Sawa, kama tulivyosema, maumivu na kelele. Tuanze, maumivu ni nini? Kelele ni nini kwa tafsiri ya kisayansi? Labda kabla ya kujibu hilo swali, mimi ningetaka tu kuuliza kirahisi, nimuulize Athar. Ishe kutokea Athar ukaumia, baada ya kuumia ukajikuta kwamba umeumia alafu unatoa sauti, unapiga makelele, au kule kuumia kunaambatana na wewe kutoa sauti bila kupangilia? Mara nyingi sana naumia na napiga kelele. Hata ukibana tu na mlango lazima upige kelele. Wengi tunakuchukulia kama kulia, sijui. Sawa kabisa. Ushe kujiuliza kwa nini unalia sasa? Nimejiuliza lakini sijapata majibu bado. Sawa, sasa kwa ufupi hii ni sayansi ambayo sio kubwa lakini sayansi nzuri. Akili zetu zilivyoumbwa zina mfumo maalum wa kuweza kukupatia wewe dawa za maumivu au kukupatia vile visababishi vipunguza maumivu kama zile dawa za maumivu vya asili. Tunaita natural opioids au hizo kemikali zenye ambazo zinatoka zinaitwa endorphins. Sasa hizo endorphins zimetengenezwa kwenye mfumo wa ubongo wako, ambao huo mfumo wa ubongo hasa ile sehemu ambayo inahusika na kuakisi maumivu pamoja na kutoa ile kama huduma ya kwanza kwa ajili ya maumivu. Kwa hivyo kwa kuanza tu sana kusema kwamba unapokuwa umepatwa na maumivu makali alafu wewe ukatoa sauti au ukapiga makelele, yale makelele ni njia mojawapo ya wewe kukusaidia mwili wako kwenda kutengeneza kile kiponyeshi cha asili, tunasema natural endorphins. Kwa mwili wako una akili actually kuliko wewe. Kwa mfano, ni lini ushawahi kukaa ukafikiria kwamba baada ya dakika 5 utapata kiu ya maji, nitaenda kunywa maji? Lakini mwili unakujulisha wenyewe kwamba sasa hivi una kiu ya maji, ukanywe maji. Sasa hivi una usingizi, ukafanyaje? Ukalale. Kwa mwili wako una ratibu na kufanya vitu vingi kwa niaba yako. Sasa ndio hivyo hivyo hata kwenye swala la maumivu. Mwili unajua kabisa kama umebanwa pale, ili kusudi mwili wako uweze kuzalisha zile natural endorphin, mwili wako wenyewe utazitengeneza kwa kusababishwa na kitu. Sasa mwili utasababishwa na nini? Kile kilio au ule mshtuko unaokuwa unaupata ule, unapiga makelele, yale ndio yanakwenda kufanya hicho kichochezi kitoke sasa, ili kusudi kuweza kukusaidia mwili wako kuanza kukuponyesha kile ambacho umeumia muda huo. Kwa hiyo vitu vingi vitafuata baada ya hapo. Kwa mfano umeumia, umetokwa na damu, mwili utatuma wale maaskari kwenda kuangalia pale kama hakuna bakteria, kama hakuna virusi, kama hakuna vyanzo vyote vile vya magonjwa ambavyo vinakuwa vinatokea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa unajikuta kwamba unafanyaje? Mwili unaanza kukupatia kinga moja kwa moja kwa haraka. Yaani vitu vinatokea ni chini ya sekunde, ni microseconds vinakuwa vinatokea. Sawa, kwa maana hiyo sasa Dr. Ayubu ni sawa na kusema kelele ni huduma ya kwanza kwa mtu anapoumia. Kwa sababu vuta picha, mimi nimeumia kihisia, labda umejibiwa vibaya na mpenzi wako, unajikuta unaanza kulia, mama, unalia kwa sauti. Ama nimepata taarifa kwamba rafiki wa karibu amefariki dunia, naanza kulia kwa sauti. Ile inakuwa inanitibu kihisia au? Kabisa, kabisa. Mungu cha muhimu sana, kinakutibu kihisia. Na ndio maana tunasema kuna wakati kuna wale watu ambao wanapatwa na maumivu hata ya kihisia alafu hawasemi au hawaongei na watu, actually watu wanakuwa naumia zaidi. Kwa hivyo kule kulia au kutoa makelele ni huduma ya kwanza. Na ndio maana wanawake wanaishi miaka mingi kuliko wanaume pia, kwa sababu wao akipatwa na kitu kigumu, kulia ni dakika 0, kuomba msaada ni dakika 0. Amepatwa na kitu ambacho ameambiwa anahisi akiwezi, atakwenda kumwambia rafiki yake au shoga yake, wataongea, mwaita kufanya umbea, si ndio? Atafanya ule umbea. Sasa ule umbea unamponya yule mtu pale. Kwa hiyo anakuwa katika process ya kufanyaje? Ya kuponywa. Lakini hujatuambia maana ama tofauti kati ya kelele na maumivu. Uhusiano wake ukoje? Sawa kabisa. Sasa nianze na maumivu. Maumivu ni nini? Maumivu kitaalamu ni kwamba mwili wa binadamu una mishipa ya fahamu. Sasa mishipa ya fahamu inabeba maumivu, kuna inabeba namna ya kuguswa, inabeba kutofautisha kwamba hiki ni kitu gani na kitu gani. Ndio maana unaweza ukashika sabuni kwenye mkono wako uko umefunga macho na ukajua hii ni sabuni. Kwa hiyo taarifa zote zaidi ya 5 zinabebwa na zile seli za taarifa za mwili. Hasa pia kuna huu mfumo, kuna mfumo ambao unabeba maumivu, taarifa ya maumivu pia. Kwa hiyo unapokuwa umeumia ni kwamba zile seli zinakuwa zimeweza zimekatwa ile sehemu pale, au zimefikiwa na ile pressure ambayo imejitengeneza wakati unaumia. Na kwa kufanya hivyo basi unajikuta kwamba kwa sababu zimekatwa zinabeba seli maumivu. maumivu zinayabeba, kemikali ambayo inakuwa imetoka pale inabebwa na hizi na ule mfumo wa zile mishipa ya fahamu unazibeba. Ukizibeba unazipeleka kwenye kichwa, kichwa kinatafsiri na kusema ni kitu gani, kama kengere ambayo inayalati ubongo wako kwa sekunde chache kwamba kuna kitu kibaya kimetokea sehemu fulani, mwili uweze kuact. Ndio hapo sasa, baada ya hapo kama nilivyoongea kinafuata, mwili utapeleka wale askari watakwenda kuanza kulinda ile eneo. Wakati muda huo wanakuja askari wengine, tuseme kama zimamoto, kuhakikisha kwamba pale tunagandisha damu igande. Damu ikishakuwa inaendelea kuganda pale, tunaanza baada ya muda zinakuja seli nyingine zinaanza sasa kupaponyesha, zinaanza kujenga pale, zinakuja na matofali. Siongee matofali, naongea ni seli za mwili zinakuja pale kuanza kupajenga. Kwa hiyo hiyo hatua inafanyika baada ya muda mpaka unakuja unajikuta kwamba ndani ya siku 10 zile za kwanza kikawaida ule uponyaji unakuwa umeshaanza kwa ndani. Na baada ya hapo tunaanza kutibu nini? Lile kovu. Lakini kupiga kelele ni kauli taarifa ambayo mwili unaitoa kwa ajili tu ya kuamsha zile natural endorphins, kwa ajili ya kuamsha zile kemikali za asili za mwili wako, ambazo hizi kemikali za asili za mwili wako zenyewe zikiamshwa zinafanya mwili uweze kukupatia kama dawa ya maumivu ya asili.